Ukitaka maombi yako yalete matokeo makubwa na yalete majibu kwa haraka, zingatia sana mambo haya. Watu wengi ni waombaji wazuri, lakini maombi yao hayana tija kwenye maisha yao, kwa sababu kuna mambo mawili makuu yanayobeba nguvu ya maombi. Na leo ngoja nikufundishe mambo haya mawili yatafanya maombi yako yalete tija mahali popote unaomba. Nisikize kiumakini sana. Wako watu wanaomba wanafunga na 3 kavu, 7 kavu, 10 kavu. It's okay, ni nzuri kabisa, lakini nguvu ya maombi imebebwa na vitu viwili. Cha kwanza ni madhabahu. Ngoja nikwambie kitu, kati ya kitu usipoteze heshima yake ni madhabahu. Madhabahu yeyote unayoiona usiidharau. Watu wengi hawajui kati Elia anataka kupigana na watu manabii wa Bahali, alijenga kwanza madhabahu. Kwa nini Elia ajenge madhabahu? Kwa sababu alijua kabisa katikati ya madhabahu ndipo maombi yanajibiwa. Hata uwe sehemu gani, mahali fulani unaomba, sikiza nikwambie kitu, kinachokufanya Mungu akujibu ni kwa sababu kwenye ukanda huo iko madhabahu. Anza kuheshimu madhabahu ambayo unaiona. Kwa nini? Hata Musa, Biblia anasema naye Musa akaona kijiti kinawaka kiteketei. Ngoja nikupe ufunuo huu. Baada ya kuona kijiti kinawaka kiteketei, Biblia anasema naye Musa akasikia sauti ikitoka kwenye kile kijiti ikisema, vua viatu maana mahali hapo ni patakatifu. Ikupe akili tu moja, kwa nini avue viatu? Kwa sababu mahali pale Mungu alipofanya kuwa madhabahu yake. Heshimu sana madhabahu. Kama unataka kuwa muombaji mzuri, mtu ambaye unatumika kwenye viwango ili maombi yako yajibiwe, funga zako zijibiwe, hata ukiwa nyumbani, heshimu sana madhabahu. Usitamke mabaya juu ya madhabahu ambayo Mungu amekuweka, au juu ya mchungaji ambaye ameweka kwenye hiyo madhabahu, kwa sababu madhabahu ndio inaleta nguvu ya maombi ya watu. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, watumishi wa Mungu, utagundua Kaini na Habeli walienda kumtolea Mungu sadaka, lakini unagundua kitu cha tofauti kabisa, ya kwamba baada ya kutoa sadaka, walivyoondoka, madhabahu ndio ilianza kumsemesha Kaini, ikamwambia Kaini, tazama, ninaona hatia mbele yako. Baada ya Kaini kuona ile sauti, akajibu anavyoweza. Ngoja nikwambie kitu kilichomfanya Mungu aseme na Kaini kabla ya tukio, ni kwa sababu Kaini alienda kwenye madhabahu. Zingatia sana madhabahu, heshimu sana madhabahu, heshimu sana kuhani wa madhabahu. Hata kama sometime amekuzidi umri au umemzidi umri, inawezekana alingana na wewe. Ukimwangalia ni kijana fulani kaanza Samuel Sam, unasema kijana kazuri, ni kweli kabisa, lakini heshimu madhabahu, kwa sababu unaweza funga na kuzuia maombi yako kupitia madhabahu. Kitu cha pili ambacho kinazuia maombi ya watu wengi sana ni utoaji wao wa sadaka. Watu wengi wanatoa sadaka, tafikiri wanamuonga Mungu. Sikiliza, huwezi kumuonga Mungu kwa sadaka, na Mungu ategemea sadaka yako kukubaliki. More time we're talking about that. Muda mwingi naongea juu ya mambo haya. Sadaka zako haziwezi mfanya Mungu akubaliki, lakini sadaka ni ishara ya zawadi. Ndio maana hata wewe na mpenzi wako au mke wako, bila kumpa zawadi hauwezi kushow the love. Ni nature kibinadamu. Ngoja nikwambie kitu, heshimu sana watumishi wa Mungu. Watu wengi wamekalili kwamba watumishi wa Mungu wamekaa kwa ajili ya sadaka. Wengine wanatamka mabaya, ndio maana sadaka zenu hazileti matokeo. Na niko mahali hapa, Mungu akusaidie kuanzia siku ya leo. Sadaka zako unazozitoa kwenye madhabahu yoyote ambayo uko, Mungu alete matokeo kupitia hiyo sadaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja nikupe mfano mmoja. Miaka 2 iliyopita nilienda mahali fulani, nilienda kuhudumu. Huko na hudumu, nikamaliza, nikakutana na mtu mmoja akaniambia, pastor, nataka nitembee na nguvu za kimungu kama unavyohudumu. Sasa Mungu amenijalia mimi kuanza kuhudumu tangu nikiwa kijana mdogo sana. Akina sadaka yake. Nikamwambia, sadaka yako haiwezi nunua nguvu ya kimungu, lakini unyenyekevu wako ndio unaoweza kuleta matokeo kwenye nguvu ya kimungu. Kwa hiyo ukitaka maombi yako yajibiwe, nisikize nikwambie kitu. Zingatia mambo mawili. Cha kwanza, zingatia madhabahu na mtu aliyekuwa ndani ya madhabahu, kuhani wa madhabahu, mchungaji wa madhabahu. Kitu cha pili, zingatia sana sadaka yako utoayo kwenye madhabahu hiyo au kwa mtumishi huyo. Hajalishi kwa njia yoyote ile, lakini kwa mtumishi ambaye unatoa kwake, zingatia, usitoe kama unamnunua au kama unamuonga, kwa sababu Mungu yeye huwa haongwi. God bless you.